Nienda ya shughuli ya mambo mengine, na nimeweza kurudi jana jioni, na ndio imefanya nikuje ni assess na niangalie ni nini kifanyika. Na nimekuta ujinga mkubwa ulifanyika hapa. Ya kwanza, naona wamevuta signboard baka ya barabara ya polisi. Hii building mukiangalia historia yake, police station hii ambaye ni Landet police station, and it is gazetted, official gazetted. Unaona pahali wako ile kanyumba ya mbao, hapo ndio walikuwa anakaa, na hiyo pahali wako ni compound ya shule. So lazima CDF after public participation, watu wakakuwa na kilio kubwa kwa sababu ya watu wamekuwa akiuawa area hii ya Landet ndimo. Zaidi ya watu 36 wameuawa, vijana kunyaganywa pikipiki na kudungwa kisu na kuuawa, na mambo mengi kwa area hii. Hii police station ilikuwa ina report Bondeni police, na nashukuru sana the coordinator wa polisi wa Rift Valley bwana Uchola. Tulipokaa chini na yeye na tukakaa na mkubwa wa jeshi hapa, nashukuru jeshi katua roketi vilie kasi, kwa sababu waliona umuhimu. Ni mkutano ulifanywa kati ya ofisi yangu, ofisi ya CDF na ofisi ya wanajeshi, ulikuwa hapa mkubwa ya jeshi na bwana Uchola na OCS wa hapa, na tukasikiza, na ikakuwa process, ikakuwa demarcated, na tukapata 3 acres. Tukakuja kitu ya kwanza, tukajenga choo kwa sababu ya public. Wale watakuja kujenga lazima wakuwe na pahali wanaenda choo. Lakini wakati kuwa kwa process ya mjengo, Inspector General wali approach kamati hiyo na mkubwa jeshi ambaye alikuweko, and I'm sure he can confirm that ati watatupea 1800 tujenge hii police station. Nikaambia BQ ya hii station inaoneshana 9.9 million. So kuweka ati munaweka 800,000 hakuna kitu itasaidia. Nikaambia what you can do, BQ yenyu na BQ ya CDF haiwezi kupelekana. So what you can do, we cannot mix this money. Nyinyi hiyo pesa yenyu mjenge choo. Kama mnaona mwezi jenga choo, then you fence. Kama hamuna uwezo wa kufence, mgoje tujenge, then you can buy the furniture. That's what we agreed. Na sisi tukaendelea mjengo. We have spent 9.9 million ya CDF. Na hii pesa, vile natambia alikuwa nasema, it's not my money. Hii ni pesa ya kodi wananchi wa Bahati. Na hii pesa imekuwa allocated kisheria. Na public participation ikafanywa. Sheria ikafanywa of tendering the contractor ule alijenga hii. Lakini nafikiria na nimekuja kugundua ile 1800 walikuwa wanataka kuweka hapa. Hii ndio story ile iko ya ukweli. Kama walivuta mpaka wakafuta crown ya kuonesha ni police state clown. It's not my name. It's not the name of the DP. It's not the name of CDF. Wakafuta mbaka hiyo. Hii ni kusema walikuwa mpango ya nimekuja kundua ya kuimba milioni 8 million ndio walikuwa nakumia tu jointly. The reason of saying that, kama si ukora ile pesa wameiba kutoka kwa ministry kwa Matiang'i, kama sio wizi, ni kwa nini wavute mpaka crown ya serikali? Ni kwa nini wavute back plate ya deputy president? Ni kwa nini ndani watoe bao zote ambayo inaonyeshana hiyo ofisi ni ya nini, ya OCS, deputy OCS, CID, in charge of crime, ofisi ya watoto, ofisi ya nini? Kwa nini watoe hizo zote? Kwa nini watoe rango wapaka rangi baka kwa choo? That means, ile pesa walitumia na ile waliba, hawataki hii iwezen. Kwa sababu when we blended, wanakanya watch
walijua ni CDF imejenga hii. Kwa hivyo ile vita iko hapa ya kublandi hii yote isionekane jina ya polisi, isionekane crown ya polisi, ni kwa sababu kuna ukota ya pesa ambaye hiyo milioni 80 wameiba. I'll tell on this, we have all the document. It's gazetted as police station. Simisi kuweka crown yangu. Vya kuweka crown ya. Iliwekwa crown ya police republic ya. Kama isi wiba sema pia. Mimi ni kuwa mjumbe. Na katiba na sheria inasema. Mambo yangu nasimamia mambo mawili. Development mbili. Ya shule. Na ya security. Tangu niingie Bahati 2013. Nimejenga police station 5. Enda Dondoli, memaliza police station. Enda hapa Ndimo, memaliza police station. Enda Bahati, memaliza police station. OSPD bahali anakaa kia maina. OSPD, alikuwa anakuja kuenda kwa ofisi ya bao Bahati. Nikafanya BD, watu wa Moraline, wakadonate kiwanja. I thank them, Moraline. Walipo donate, tukalipu changa pesa, ikakuwa ngumu. Wakati niliingia nikajenga ghorofa. OSPD anakaa hapo. Hiyo station imekuwa gazetted. Iko na OCS, iko OSPD. Iko na mkubwa wa CID. Iko na every department. Mimi through my leadership ilitengenezwa. Ukienda Gedioro saa hii iko OCS iko hapo. They are sharing the office na deal na tumeweka pesa ya kujenga kwa sababu ya OCS. Ukienda Kabatini, ile klabu ilikuwa ya zamani ilikuwa imenyakuliwa, nilirudisha, nikarenovate, nikagawanya. Chifu anakaa pande moja na tukaweka inspector hapo pande moja nyingine. Ili tupigane na mambo ya nini? Ya ukora. Nao kushangaa kwangu ni mtu anaitwa Natembea. I think to be used is very bad. Natembea, you are used. Because you have no reason kusema hata mnachunguza wale watu walifundraise police station inside the police station. Then you are not serious. You should even go home. How secure are we? Kama unataka kutudanganya hata mnachunguza, mnachunguza nini? You brought the officers, police commandant wa county na askari wake walikuwa hapa. Wakafundra hizi mambo yote walifanya. The damage which they have done it. I will never forgive because I not know wewe uko na mafikira aina hiyo. Kwa nini stage zote na zimekuwa posted Kenya, Mombasa, wapi wapi, Nairobi, everywhere. Inakuwa posted na inaandika kwa namna hiyo. CDF is a law, is a act. Na rais wetu alitusaidia. Wakakwenda kuvunja kwa governor. Tukaibadilisha NCDF ndio iweze kujengea wananchi. Hiyo si mali yangu, sijakremu ni mali yangu. Na mimi nauliza Natembea, hata wewe mwenyewe umenishangaza. The same time unasema ilikuwa ni makosa kufanya hiyo, huko umejulishwa. I don't deal with you, Natembea. I'm not appointed like you. I'm elected by the people of Bahati. And they have given me all the powers. Mimi si wako appointed kama wewe. Ofisi yako inaitwa region coordinator, Natembea. Na jina imewekwa hapo. Ili mtu akijua hapo ni kwa Natembea. Si kusema ni mali yako hiyo kwa sababu jina yako imewekwa. And so you abusing me on that. Sasa mimi nakuuliza, ofisi imeandikwa kwa jina yako, sio yako, sio ya mama yako, sio ya baba yako. It's the name of the office holder, ule yako hapo. Sasa wanaanza mambo ya ujinga ujinga. Na njia ya kutumia kama toilet paper huko kwa matako na kutupwa. I'm shocked. The way you behave. Wewe unaenda kuomba kita kichiranganyi ya governor. Enda upewe kazi na wananchi. Ujue we are different. Me, I report my DC. I report my OSPD. And my OSPD, by the way, he was in the office here that time. Baada yu mambiote ikifanywa. Hii siasa mumeanza hii. Hii siyasa umeanza hii. Ni siyasa inaonesana. And we are calling internationally.
Even ICC International, mwanzo kuangalia ile watu wanampanga inciting na kupiganisha watu. Na moja natembea. Na ule mwingine ni Matiang'i. Hiyo nguvu anatumia akifua. It is very bad. Na tunaelekea kwa uchaguzi. Matiang'i anatembea. I can only tell you this and I want to quote the Bible. Biblia imesema uende utafute chapter gani kwa sababu simi nikufundishe. Afadhali ukutane na dopa imetoa mtoto yake. That mkikutana ni ikue ama iue ama upone. Lakini usikutane na mjinga amebeba ujinga yake. Today I met Natembea amebeba ujinga yake. Because it's a problem which will never end. Why am I saying that? Because wewe unajua sheria. Na unajua security iko chini yangu. Kudevelop bahati. Education iko chini. Hata father minister of education. Kwa sababu tunaona wakikuja. Unajenga darasa. Unajenga desk. Mambo ya administration ya Matiang'i. Ada desk. Tangu niingia hapa 2013. I have not even a desk. And that's why we are saying. The next government ikitengenezwa, Mungu akisaidia sisi. Budget ya police must be dependent, their budget. Wasikuja wakategemea OP. Kwa sababu pesa yao huwa inaenda OP, wanapimua kama dawa. Inaibiwa huko. That's why wameiba 8 million. Kwa sababu ni ofisi ya ukona. Ya mwisho, where we are heading, Kenyans, si mzuri. Unaona vile wamefanya Itumbe. Kushika Itumbe, kumpiga, kumuumiza, kumuvunja mkono. Is that the direction mumeanza sasa? Kwa sababu ya demokrasia mtu akisema kitu, unamfuata. We already we know mtaua wengi. Na mtatuua. Lakini hata freedom fighters died. Lakini walikomboa nchi hii. Mtatuua na mna mpango huyo tunajua. Hata hapa natembea wewe. Mpango aina hiyo tunajua. Na unajua iko mambo ambayo yendi mzuri. Na kama hiyo ndio njia unataka mnataka twende kushika Itumbe kumpiga na kufanya mambo yote. But there are two vision. Nataka kuangalia. It might be the government who have done that. Lakini kwa ODM iko hooligans. All the time of siasa wanakuaga hooligans wamejitengeneza na buduki na nini? Like they did when they left Kasarani. They routed people on the road. They jumped on the matatu by force. Walivuja-vuja driving mirrors ya watu vio with skin. Just if you are not talking their language, they must frustrate you and beat you. That's why walifukusa wa mahoa. Kwa sababu yeye ni mkikuyu. Na alikuwa amekuja mkutano na yeye hakujua. Hiyo mkutano sio wana Kenya ilikuwa huko. Hiyo ni mkutano ya kutoka sehemu fulani. Ambaye inaongozwa na mtu ambaye anajulikana. They are violent people. We cannot go this internationally. Muangalie Kenya. There's a problem. There's a problem coming. Na mimi nasema hii si kujengea Natembea. Hii ni jengea watu wa bahati. Na itaendelea kujengwa. But we must know and we must go in the court. Kujua Natembea alituma watu kuja kufundraise hii kwa njia gani? Eh? And we are also putting a question in the parliament. Tukifungua parliament January. We are putting that question. Natembea aitwe kwa bunge ama Matiang'i mwenyewe kwa sababu ndio anapea instruction. Matiang'i, don't use force. Ikifua unatumia tuwe. Tuheshimu sheria na tunyenyekee kwa Mwenyezi Mungu. Nataishi shamki. We remaining even a month to election. You don't know who will take it. And I can promise you vile wananchi wamekasirika kwa kutumia nguvu kwa kuharibu vitu vya serikali. Sasa ile pesa yote tulitumia na BQ ya kuandika baka signboard hiyo ya CDF is the law. Ya kuweka crown ya polisi. Hatu kuweka crown ya Ngonjiri ya deputy president. Tuliweka crown ya polisi. Crown ya polisi wamevuta. Pesa ya kurudi tuweke hapo. Kuweka crown kwa sababu ni police station. Iko wapi? Why did you do that? Kama si mambo ya kuficha. Unataka ile pesa mliiba 8 million isijulikane.
ilienda na njia gani. That's why you don't want this thing to be known as police station. But I tell you and I swear this is the police station for Lanet and is there to stay. Na saa hii officers wangekuwa wameingia, and if you don't need it, hamungeleta hiyo fuja yote, mungetuambia as a CDF. As a mheshimiwa ambaye yuko in charge ya police na security, mungetuambia hamutaki. We can do something else. It can be office of youth, it can be office of gender, it can be office of anything else. It can do that. So you better tell us you don't want. Nyinyi ndio muko kwa saa hii. Hatuwezi bingana na nyinyi. If you don't want it, the gazette, that is police station, tuambie hii pesa mutulipe, mjudishie CDF, then tuweza kujua tutaifanyia nini. Na hiyo, nimekutana, vile nimesema kwa Biblia, kutana na dopa, imetupa mtoto, muumizane ikuwe ama upone, lakini usikutane na mjinga, mebeba ujinga yake.